kulaani kwa njia ya maji. Sasa ile laana ndio itakuja kwenye sura yako. Inakuja kwenye sura yako. Baadaye sasa unaanza kuona. Baada ya kula kile chakula, mbona watu wananikataa? Mbona kazini hata nikifanya kazi nzuri wananikataa? Ile laana inaanza kukaa kwenye uso. Na hata ukipewa barua ya kazi, wakati mwingine walikuombea maombi mabaya, walipokuombea maombi mabaya, bosi wako akakuona kama kinyago, baadaye barua ikakula ukaenda. So tamu, lakini ndio hivyo meza. Uka, yani ile roho ya chuki. Aha! Ili uondolewe kazini, wanapeleka habari yako mbaya. Ile habari mbaya ndio laana. Inatengeneza laana. Picha. Ukitokea unasema mmemwona yule. Ukienda huko, mbona wanakukimbia? Ni ukiangalia sijui nini. Juzi nitamka neno gumu kweli, sitamki tena. Ukiangalia hivi, mbona una shida? Lakini shida ni nini? Kwa nini niko hivi? Ni kwa sababu walikulaani. Haupaswi umchukue bosi wako. Unapaswa uingie kwenye maombi. Pangua laana waliokotamkia. Pangua maneno waliokotamkia. Pangua mabaya waliokotamkia. Alafu usonge mbele. Usonge wapi? Sema mbele. Huwa najiambiaga, natangaza hali ya hatari katika ndoto yangu. Natangaza hali ya hatari kuelekea ndoto zangu. Hata kama itainuka kitu gani, nimetangaza hali ya hatari ili changamoto na maneno yoyote yatakayoinuka hayatazima ndoto yangu. Nitaendelea kuwepo ndani ya ndoto yangu. Na wewe ni kuambia, tangaza hali ya hatari mbele ya adui zako kwa ajili ya ndoto yako kubwa ulio nayo. Wewe jitangazie kama pamoja na magomo, mimi nitasonga mbele. Pamoja wananilaani, mimi nitasonga mbele. Unajitangazia mwenyewe. Wakikuona mjinga, wewe sio mjinga, wewe ni mwerefu. Wakikuona hauna kazi, wewe unajiona una kazi. Wakikuona wewe kama panze, wewe usijione kama panze. Watamshuhudia Mungu wako pole pole. Tunaelewana? Wangapi imani yao inapanda? Ndio wana wa Israel wakaenda kupeleleza inchi. Wale nafikiri walikuwa 12. Wakaenda kupeleleza inchi. Wakasema hii nchi ni njema, ina maziwa na asali, lakini shida ni moja, ina majitu. Majitu makubwa. Alafu akajiambia, tukajiona kama ndivyo walivyo. Hivi kweli wale majitu ndio wamesema wao ni mapanzi? Walituona sisi ni nini? Ndivyo walivyo. Hivi ni kweli? Aliyejiona yeye ni panzi ni huyo aliyeongea, na aliyezungumza ndivyo walivyotuona ni hao waliojiona kama mapanze. Sasa mimi sitajiona kama panze, wala adui yangu sitawahi kukubali ajione kama panze. Sasa angalia anaishije sasa. Ile laana inakukata mikono. Inakukata mikono. Kama unafanya biashara, mwenzako ameshusha hapo, wateja wanafungana pale, alafu wewe moyo wako unashuka. Unasema basi nimeisha. Nimeisha. Watu wengi wanasema neno hili, ufalme wa Mungu utekwa na wenye nguvu, huwa wanalitumia kwenye maombi tu. Tumia sana kwenye maombi, utabaki kwenye maombi hapo hapo. Wenzako wanaitumia mpaka kwenye kufanya biashara. Kwamba ufalme wa Mungu utekwa na wenye. Kwa hiyo na wewe tengeneza picha ya maisha yako. Kama unauza nyanya, wewe weka karoti pale, ongeza hapo. Alafu siku nyingine, wewe unayeuza nyanya, siku nyingine wateja wako ukisha wamaki,
wewe pandisha bei ya nyanya. Subiri, subiri kwanza. Unatengeneza nyanya yako nzuri. Nyanya moja shingapi? 100. Wewe unaweka 300. Alafu unamwambia mteja wako, sasa nimeboresha huduma yangu. Nimenunua toyo, nimenunua beskeli. Sasa nisubiri nyumbani, wewe usije. Ninakuja lakini nyanya ni 300 moja. Wale wateja wako, jiongeze. Jiongeze, si kulalamika kwenye mitandao. Sasa bando limepanda. Si wewe upande na wewe. Na kwa taarifa yenu, bando moja, jibi moja ni shingapi? 3,000 ni tofali mbili. Wewe niangalie kama unijui. Na bado uko kwenye nyumba za kupanga, kila baada ya siku 3 GB tatu moja unaweka 3,000. Sasa hii umeweka kwa wiki mara unaweka tofali 20. Alafu unasema mtumishi niombe, nikuombe una jibi moja ni tofali mbili. Mbili. Ni usiniangalie kama unijui. Tofali mbili ile nzito. Sio ile nyingine. Ile nzito. Ile nzito. Na kama ni ile nyepesi, ni 1,000 mpaka saiti. Kwa hiyo ni tofali 3 mpaka saiti. Kwa hiyo ukiweka 6,000 au 12,000 kwa wiki, una tofali 12 umeweka kwenye simu. Alafu unasema mtumishi, na mwezi wa 6 ukifika na unataka nikuombee nyumba, sikuombei tena kama hujanunua tofali. Mmeshaanza kununua kwanza. Mwezi wa 6 ndio kesho kutwa. Hamjanunua. Sasa iweje kila siku unakuja Safina, alafu uko kwenye nyumba ile ile na GB unaweka? Na ipandishwe ili tupate hela ya kujenga nchi. Nimetania. Sasa, hii sio laana kweli. Hii sio laana, unalia, hauna pesa. Sasa angalia, akili ndogo tu, tofali 3. Ndio hivyo. Kwa hiyo, wanaweza wakakulaani kwa mazingira. Wakalaani, wakaondoa ujasiri ndani yako. Alafu wewe ukajiona unaenda mnyonge mnyonge. Mnyonge mnyonge, unakuta mwanaume mzima anaongea kama mwanamke, yani analegeza sauti. Sijui kwa sababu ana pesa. Unapokuwa una pesa, kuna namna unaongea. Ukiwa una pesa, hata kwa mke unaenda kwa adabu. Pesa, sema pesa. Sasa sikiliza, unapokuja maombi Safina, hatutaki ubaki pale, maana tunataka uwe tajiri, tuendelee kuhubiri injili. Na ndio laana waliokulaani ya kwamba utakuwa maskini, hiyo laana tunaifuta.